In praying, we rebuke the demons. Where do they go? Tunapoomba, tunakemea mapepo. Je, mapepo haya yaenda wapi? There are demons going around the world, different places. Kuna mapepo kwenye dunia hii kila mahali, kila mahali. And that is why when people worship demons, worship idols, the demons will go into them. Na kama watu watakuwa wale watu wanaoabudu sanamu na kuabudu mapepo, ndio mapepo inawaingiamo. But the demons like to live in a person. Lakini pepo hana nafasi ya kuishi kwenye mtu. Then Jesus talked about in one parable. Yesu akazungumza katika mfano mmoja. There was one person with demons. Kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na mapepo. And he was driven out. Na alifukuzwa, mapepo yalifukuzwa. And then the demon tried to find somewhere to settle down. Na sasa mapepo hao walikuwa wanatafuta mahali ambapo wataishi. But it cannot. Lakini hawakupata. And then he gets 7 more demons. Na sasa pepo huyu anaenda kutafuta mapepo wengine 7 and enter the person. Na wanamrudi, wanarudi, wanaingia kwenye huyu mtu. So what it says is that demons, when they're our people, they want to find somewhere. Kila anajaribu kusema kwamba wakati pepo anapofukuzwa kutoka kwenye mtu, huwa anajaribu kuzunguka kutafuta mahali ataishi. They're happy to stay in people. Wako na furaha sana kuishi katika watu. But if we follow God, then they won't be able to stay in us. Lakini kama tutamfuata Mungu, mapepo haya hayawezi yakatufuata. When people fall in sin, then they give a foothold to the devil. Kama mtu ataingia katika dhambi, inamaanisha kwamba amefungua njia ya ibilisi kumfuata. And now it's a questionable thing. Many people argue about it. Do Christians sometimes have demons? Na sasa huu umekuwa ni mjadala kila mahali. Je, Wakristo wanakuanga na mapepo? Many people came to me for help to get out the demons are Christians. Watu wengi wamenijia mimi niwasaidie kuhusu swala hili. And some of them, I look at their life, they are real Christians. Na wengine ninapowaangalia ninaona maisha yao ni maisha ya Ukristo. But then when they give in to the devil, then the devil can stay in them. Lakini sasa unapoachia ibilisi nafasi, basi mapepo yataishi ndani yako.